Thank you.
baraka na hili sisi tupatikane asubuhi ya leo. Tuna kila sababu ya kukutukuza, kukuheshimu na kusema wewe peke yako ndiwe Mungu na kando na wewe hakuna mwingine. Pokea heshima ya mioyo yetu Jehova. Pokea utukufu wote ni wako. Wewe peke yako ndiwe wa dhamana zaidi katika mioyo yetu hata na asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni asante ni kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Utatuhudumia kadri na mapenzi yako Mfalme. Utatuelekeza kadri na mapenzi yako Roho Mtakatifu wa Bwana. Tunakupatia nafasi ya kwanza mahali hapa mwalimu mwema. Utufunze katika jina la Yesu. Wote ambao ni wagonjwa mikononi mwako Jehova, tukiomba uponyaji wako kupitia kwa mapigo yako ikawafikie hata na asubuhi ya leo katika jina Yesu Kristo. Nchi yetu ya Kenya ni mikononi mwako Jehova. Tunaomba uongozi mwema ambao unatoka kwako zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba your wisdom katika jina la Yesu juu ya viongozi wetu wote katika jina la Yesu. Tunakupenda na tunakuheshimu. Tunajua utayari kusemezana pamoja nasi, utayari kutuhudumia, utayari kusema mambo yako na ili tukayashike na yakatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Tunapokumbuka wagonjwa, hatuwezi kosa kumkumbuka mwalimu wa Sunday School Madam Betty mbele zako Mfalme. Tuna kitu cha kuinua mbele zako hata na asubuhi ya leo Mfalme. Kizazi na kizazi amekuwa akiwajuza mambo yako Mfalme. Amekuwa akifundisha watoto wetu kujua njia zako. Tunasimamisha hilo asubuhi ya leo Mfalme, nasi tunadai uponyaji wake asubuhi ya leo ambalo haliwezekani tunatangaza linawezekana. Na popote alipo tunatuma uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya mapigo yako msalabani, tunajua ya kuwa uponyaji wake upo na tunautuma sasa katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu unamhudumia kwa njia kuna ya ajabu na tunamhudumia
Joel chapter 19 verse 25 says, "For I know that my Redeemer lives, and at the last he will stand upon the earth." Sabato na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Na wakati ambapo Mungu alikuwa akiumba mwanadamu, Mungu hakumuumba mabaya, hakumuumba mwanadamu ili aangamie. Mungu hakumuumba mwanadamu ili agaili, Bwana asifiwe, bali aliumba mwanadamu ili apendezwe naye. Lakini katika dunia hiyo wakati huo, kukawa na maovu mengi, watu wakamsahau Mungu, kazi ilikuwa tu ni maovu. Ikafika mahali Bwana akasikia tu amegaili kwa sababu ya kumuumba mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini katika dunia hiyo hakukosekana mtu mmoja. Bwana asifiwe. Mtu mmoja ambaye Noa akapatikana, akapata kibali, akapata neema machoni pa Mungu. Na wakati ambapo alipata neema machoni pa Mungu, Biblia kuna yale maagizo ambayo Bwana alimwambia Noa. Bwana Yesu asifiwe. Twende basi naye. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika. Maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Bwana asifiwe. Bado Mungu anagairi. Na kwa sababu amepata aliye Nuhu ambaye angeokoa ama angefuata maagizo ya Mungu. Unajua sio watu wote ambao wanaweza kufuata maagizo ya Mungu. Si ni ukweli? Katikati ya sisi Mungu hawezi kosa mtu mmoja ambaye anaweza anaweza akamgai ama akamuelekeza na afuate maagizo yake. Bwana asifiwe. Kando na Nuhu hakukupatikana mwingine. Mimi pangepatikana mwingine hangeafuata maagizo ambayo Mungu alikuwa anataka kumpa Musa. Bwana asifiwe. Kanisa tuko hapa na Mungu ametuchagua. Tuko tu kwa sababu ya neema. Na maagizo ambayo Mungu ametuambia, maagizo ambayo tumeagiziwa na Mungu, ni vizuri tuyafuate. Bwana asifiwe. Mwimbaji wa wimbo akaimba na kusema hivi: utakaposikia sauti ya Mungu na kuyafanya yote ya kuagizayo, ndipo Bwana Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ati ya kwamba utakaposikia sauti ya Mungu na kuyafanya yote akuagizayo, Bwana Mungu atajitukuza kupitia wewe. Atukuzwe Bwana Yesu. Bwana Mungu akajitukuza kupitia Noa. Atukuzwe Bwana. Kwenye hata nani wakati ambapo tunaishi, tujue kwamba Mungu atajitukuza kupitia sisi. Muradi tu tufuate maagizo ya Bwana. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tuliokoka, kuna maagizo ambayo tuliagiziana na Bwana. Tusigaili kwa hayo Bwana. Kwa hayo ambayo tuliagiziana na Mungu. Maana ndugu yangu, dada yangu, ukigaili, Mungu wetu atagaili na wewe. Mungu wetu atakutupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, situfuate maagizo ya Mungu. Maana tukifuata, hakika ushindi tutaupata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, na kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua Mungu wetu anakuanga mwingi wa huruma, na kabla achukue hatua ya kufanya jambo, huanga anatuonya. Atukuzwe Bwana. Atatuonya mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ndugu yangu, dada yangu, kama hautasikia, Mungu wetu anafika mahali sasa anakupeana ufanye vile unataka. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tumepata hiyo neema, asubuhi ya leo wapendwa, tufanye yale Mungu atuagiza. Atukuzwe Bwana Yesu. Ujifanye sasa, kuna maagano ambayo Mungu aliagana na Nuhu. Sasa haya ndio maagizo ambayo Mungu aliambiwa. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya na vyumba ndani vya safina. Ukaifunike ndani na nje kwa lami.
hivi ndivyo utakavyofanya mikono, hivi ndivyo utakavyofanya mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upande wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari 3 ya nchi, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Kisikuwepo chini ya mbingu, kisikuwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagizo ambayo Mungu aliambiwa. Maana Mungu kuna wale katika dunia hakukusikosekana hata watu 10 ambao ni watakatifu. Bwana asifiwe. Na hao watu watakatifu Mungu hapo anataka kuwamaliza pamoja na dunia. Bwana asifiwe. That's why alikuwa alipea Nuhu maagizo. Maana alikuwa anataka kusave mioyo ya ambao walikuwa watakatifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna maagizo ambayo alimpa Nuhu. Na nimesema hapo mbele sio wote wanaweza pewa maagizo. Maana sisi wote tukipewa kuna wale hatutakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao hata hatujaanza. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wale ndio tutakubali lakini tunatupilia mbali. Bwana asifiwe. Na katika maagizo hayo Nuhu hakucomplain. Alifanya yote alivyoagizwa. Bwana asifiwe. Utakapofikia sauti ya Mungu na kuyafanya yote ya kuagizayo, Mungu wa uzima atakubariki. Atukuzwe Bwana Yesu. Nuhu akafanya alivyoagizwa. Bwana asifiwe. Na katika kutenda ile kazi, kufanya ile kazi na kufuata yale maagizo, hakukukosekana wapinzani. Atukuzwe Bwana Yesu. Kama jinsi sisi tulivyo watakatifu, hatukosiki wapinzani. Sisi kweli kuna maadui wanatuinukia, wengine wanatumena, lakini Bwana Mungu wetu atatuinua. Bwana Mungu wetu atatutia nguvu. Ndugu yangu, dada yangu, usichoke. Maagizo ambayo umeagana na Mungu, timiza, maana yeye ni Bwana. Atukuzwe Bwana Yesu. Atukuzwe Bwana. Maagizo yako ndugu yangu, kama hautafuata yale maagizo, Mungu anakutupilia mbali. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Noa alipokuwa akifuata yale maagizo, naona kuna wa enemies ama wale ambao walikuwa na mumukia. Yeye Noa alipokuwa akitega ile safina, alipatana na vihaka. Bwana asifiwe. Naona watu wakikuja wanamdhihaki. Bwana asifiwe. Wapaji wa wimbo akaimba akasema hivi. Ati watu wale ambao walikuwa naona kana kwamba Noa alikuwa anafanya kazi ya Mungu, walikuwa nakuja kwake na kumuuliza, Noa, kwa nini hauna kazi nyingine ya maana unaweza fanya isipokuwa ni hii? Kwa nini huwezi kuja twende tukafanya kazi hiyo yetu? Naye Noa anajibu na anasema hivi, mimi siwezi nikaandamana na ninyi, maana Mungu ambaye ninamtumikia ni Mungu ambaye anaishi. Amen. Atukuzwe Bwana. Na kwa sababu ni Mungu ambaye anaishi, ni vizuri tutimize maagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufike 22. Wacha tuanzie hapo hivyo 18. Lakini nitaifanya agano langu nawe kuwa dhabiti. Nawe utaingia katika safina, wewe na watoto na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe, na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kwa hifadhi pamoja nawe, nawe wawe mume na mke katika vyote vivukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitabacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa na chakula nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao.
ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu. Hivyo ndivyo alivyofanya. Atukuzwe Bwana Yesu. Yale yote ambayo Nuhu aliambiwa, hakuenda mkono wa kushoto, hakuenda wa kulia, hakurudi nyuma, alienda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusiangalie kando, tusiangalie upande huu mwingine, tusirudi nyuma, tuangalie mbele. Tutazame mbele, maana huko ndiko kuna ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ambapo Noa alipomaliza safina, aliambiwa kuna maagizo, na alifanya vile aliambiwa. Na katika ile safina aliambiwa kuna chakula. Kwa hiyo wakati ambapo ataingia kwenye safina, hata toka nje kwenda kutafutia hawa wanyama chakula, hata toka nje kwenda kutafutia jamii chakula, maana chakula kiko mahali pale, kwa sababu Mungu amegairi na amechuta kwa sababu ya kumuumba mwanadamu. Na ili wajua kwamba ni Mungu ambaye aliwaumba, ni lazima angetimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nyakati tunaishi, wewe unajua vile uliagana na Mungu wako. Usitishwe ama usijalishwe na yale ambayo unapatana naye, maana Mungu wetu yuko hai. Lako na langu ni kutia bidii, maana tumepata neema katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Mwanzo hiyo saba, na tutasoma Mwanzo hiyo saba, tutasoma mlango wa kwanza tufikishe saba. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza, Noa akaambiwa na Mungu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika kizazi hiki tunaishi wapendwa, nimesema ya kwamba tumepata neema, na kwa sababu tumepata neema hata ya kufanyika na kuitika wana wa Mungu, tumeamua kwamba sisi na jamii yetu tuombe na tuwaingize na tuwajulishe ukweli na njia za wokovu. Bwana asifiwe. Ili hata siku za mwisho zitakapofika, siku za mwisho zitakapofika, sisi na watoto wetu tuingie uzimani wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio tu kujenga na kufuata maagizo ambayo mliyatikiana na Mungu, kama na hiyo tufunze jamii zetu hali ya kumtumaini Mungu, tufunze hata marafiki zetu na majirani pia ambao hawamtumi Mungu, tuwafunze pia na tuingie nao katika mtu wa paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Katika wanyama wote katika walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio, okay, turudie verse 2. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku saba nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo bado Nuhu anaagizwa asichukulie kwa kupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Hautachukua kitu hiki kwa sababu yeye ni amevaa vizuri, ana ugeni wa afya. Hapana. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia kutoka kimeneni cha moyo. Atukuzwe Bwana. Na ndio wakati ambapo Samueli alipotumwa kwa Yese, atukuzwe Bwana, kumteua Daudi, aliambiwa asiangalie umbo. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata asiangalie umri, Mungu anaangalia kutoka ndani ya moyo. Kwa hivyo tukikuwa watakatifu wapendwa, tutakuwa heri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akaambiwa, akapewa maagizo. Amen. Hata nasi tumepewa maagizo katika maisha haya ya Ukristo. Ni vizuri kuhubiri injili ya Yesu, ni vizuri kudumisha utakatifu, ni vizuri tupendane, ni vizuri
vizuri kuomba atukuzwe Bwana. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeambiwa ili tujenge safina. Atukuzwe Bwana. Hatutajenga safina kama hatuombi. Amen. Hatutajenga safina kama hatutembelei wagonjwa. Hatutajenga safina kama hatufanyi kazi ya Mungu. Hatutajenga safina kama wokovu wetu hauonekani. Atukuzwe Bwana. Tujenge safina kwa mambo ambayo yanampendeza Mungu. Twende Mwanzo 8:20-21. Baada ya Nuhu kujenga safina, Bwana asifiwe. Baada ya Nuhu kujenga safina waliingia. Na tumeambiwa hapo sababu ya safina kujengwa, Mungu alikuwa anataka kumaliza maovu. Hakuwa anataka kumaliza wanadamu, alikuwa anataka kumaliza maovu. Maana maovu haya yalikuwa yamezidi mbele za Mungu. Atukuzwe Bwana. Na njia moja ambayo Yesu Mungu angefanya ni kumaliza tu. Alafu huu ahifadhi ndio ambayo inamcha yeye. Wapendwa, tumehifadhiwa na Mungu aishie milele. Amen. Kwa hivyo yale ambayo unapatana nayo yasikusumbue. Yasikukoseshe amani. Maana uko katika safina ya Mungu. Amen. Na Mungu ametutengenezea ukuta. Mahali ambapo hata adui akikuja kwa njia moja, Mungu anawatawanyisha kwa njia saba. Kwa hivyo sisi tu heri katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo tusipungukiwe. Tusitupe matumaini, maana Yesu anarudi. Amen. Nuhu akafanya alivyoagizwa, mvua ikanyesha usiku na mchana. Na huyo mvua mwibati wa hivyo akawa akiba. Baada ya mvua kunyesha, unajua wale watu walikuwa wanaona kama ni mchezo. Mungu hawezi kumaliza. Wapendwa, Mungu anaweza kumaliza iwapo hautatii na utafuata maagizo yake. Wakati ambapo mvua ilinyesha, wale ambao walihifadhiwa katika safina hawakupata. Hawakujeruhiwa. Amen. Mahali pale kulikuwa na kila kitu. Na wale ambao walikuwa nje, maana walikuwa huko, walikuwa wanaona kana kwamba ni mchezo Noa alikuwa anafanya. Na wakati ambapo mvua ilinyesha, wengine walikuwa naenda mpaka kwa mlango wa safina. Na wakati ambapo Noa alimaliza, baada ya kuingia, Mungu alifunga mlango na akaenda na ufunguo. Atukuzwe Bwana Yesu. So hata hao wangekuja, walikuwa wanagonga tu mlango, wakimwambia Noa tufungulie. Mvua imenyesha na iko inatumaliza. Kwa nini wewe Noa hauna huruma? Naye Noa alikuwa na wajibu wake. Mlango umefungwa na hauwezi kufunguka. Maana mwenye safina alifunga na akaenda na ufunguo. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini sasa ilifika mahali na wakamalizika wote. Walikuwa wanapanda juu ya miti. Hakuna bado huko mvua ilikuwa. Wanajaribu kwenda juu ya milima, haiwezekani. Bwana asifiwe. Mpaka ikafika mahali wajue kwamba Mungu ni Mungu aishie. Na akisema ndio, hakuna wa kupinga. Atukuzwe Bwana Yesu. Mwanzo 8:20-22. Baada ya hayo yote na Mungu akafanya yale alivyofanya. Mvua ikaisha. Tunataka tuone yale ambayo Mungu, maana Noa hakukamilisha maagizo ya Mungu. Tunataka tuone yale ambayo Mungu Noa aliyafanya. Mwanzo 8:20-21. Tunaanza 20. Nuhu akamtengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi. Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Baada ya hayo yote, kumbe wale walikuwa wamehifadhiwa kwa safina, walikuwa wametakazika, walikuwa safi. Bwana asifiwe. Na baada ya hayo yote, Noa, wale ambao walikuwa wamehifadhiwa katika ile safina, hapo ndipo Noa alitoa dhabihu ya kuteketezwa ili amtengenezee Bwana. Bwana asifiwe. Mungu wetu huwa hapendi dhabihu ambayo haina mwelekeo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati ambapo tunakuja kanisani, wapendwa, si ubebe dhabihu ambayo hata wewe ukikuja nayo na uilete kwenye madhabahu inamuguza Mungu. Bwana asifiwe. Na kabla haifike kwa haya madhabahu, si uinene, alafu kila unataka Mungu mwenyewe akutimizie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo
za Mungu. Bwana asifiwe. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu. Sikieni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mando tu la kutoa dhabihu. Tunapoleta dhabihu zetu mbele za Mungu, wapendwa, tunapotoa dhabihu ambazo zina kibali machoni pa Mungu, Bwana husikia Bwana husikia harufu ya kumridhisha. Bwana husikia harufu ya kumridhisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unaleta hilo dhabihu, Bwana anapendezwa, anasikia hiyo harufu. Ikifika tu hapa, Bwana akiwa mbinguni, anasikia hiyo harufu ya kumridhisha, ya kumridhisha. Na wakati ambapo umeisikia, ndugu yangu, dada yangu, kubarikiwa, utabarikiwa. Kupanuliwa, utapanuliwa. Na nguvu utatiwa, uendelee na safari katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Turudie hapo verse 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapinga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana asifiwe. Baada ya Noa kutoa sadaka ama dhabihu ya kuteketezwa na harufu ikamfikia Mungu, Mungu ananena hivi. Bwana asifiwe. Bwana ananena, ukitoa dhabihu ambayo inampendeza Bwana asifiwe, kuna yale Mungu atanena yatakufuata. Kwa hiyo si bure. Na dhati wewe unaenda kazini mwako, kazi zako za kila siku, Mungu anakubariki. Unafikiri unabarikiwa juu ya nini? Kwa sababu unatoa dhabihu ambayo inamguza Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo tunaenda kazi zetu za kila siku, tukumbuke ya kwamba dhabihu ambazo tunatoa ikitoa manukato mazuri mbele za Mungu, Baba wetu wa mbinguni anaendelea kutupanulia mipaka. Atukuzwe Bwana. Turudie verse 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapinga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Verse 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa wakuzi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo yote na yale yalitukia, Bwana amesema amen, hatawahi tena maliza watu na maji. Amen. Katika maisha yetu ya utakatifu, wakati ambapo unapitia hali ngumu, Mungu wetu anatuahidi kwamba hawezi tuachilia, hata kama utapitia ndio si atiaoni. Amen. Na majaribu si ati tutapatana nayo, lakini anaahidi ya kwamba hayo majaribu ambayo unapitia, ndugu yangu, dada yangu, si ati anatupitishia majaribu ambayo hatuyawezi, anatupitishia majaribu ambayo tutayaweza. Amen. Kwa hivyo wakati ambapo unapitia hali ngumu na mzito, usijute. Ambia Mungu bado wewe uko katika kiti cha enzi na unatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Kwa hivyo wapendwa, situkue watu ambao wanamwamini Mungu, maana tuko ndani ya safina. Safina hii ni wokovu ambao tumepewa na Bwana. Amen. Wokovu